mtoto mchanga anapozaliwa katika dunia hii, huja akiwa msafi wa roho. Mpaka pale dhambi, maradhi, vita, njaa na majanga mengine makubwa yanapochafua roho yake. Na kama mtoto huyu, wengi leo tumechafuka kwa namna moja au nyingine ndani ya maisha yetu. Ila kama Naamani, Mungu anatuita katika mto mmoja tusiodhani kama unaweza kutubadilisha. Na tunapofungua mioyo yetu kwa kuangalia toleo la kwanza la album ya video iendayo kwa jina la Utakuwa Safi Kabisa. Tumaini letu kwamba kwa kusikiliza jumbe za Mungu zilizopo humu kama wimbo uendao kwa jina la Kwa Neema, neno la Mungu na nyingine nyingi, Mungu atakuweka kuwa safi kweli kweli. Barikiwa unapoangalia toleo hili la kwanza kutoka kwaya kuu ya KKKT Kinyerezi. Mungu akubariki.